السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. leo nataka tuone aya moja katika surati As-Sajida, ni sura namba 32 na aya namba 24. Kama tunavyoona hapa katika maandishi, anasema wa katika Kiarabu manake na, wa manake na. Kwa hiyo akisema waja'alna, neno ja'ala kufanya, maana yake ja'ala kufanya. Na ja'ala hii ni imekuwa fi'lu madhi. Akisema waja'alna, nuni hapa ndio fa'ilu, ndio mfanyaji, yani sisi. Waja'alna na tukawafanya, na waja'alna na tukawafanya. Min ni harfu jari, kwa minhum miongoni mwao. Waja'alna minhum na tukawafanya. Minhum miongoni mwao. Aimmatan ni wingi wa neno imam. Neno imam wingi wake aimmatan, na neno imam maana yake ni mtu, kwa maana kwamba ni khalifa au ni mtu wa mbele ambaye anaongoza. Naam, kama tunavyoona neno imam linatumika labda imamu almasjidi, imamu wa msikiti. Naam, kwa hiyo aimmatan maana yake ni maimamu ambao wanaongoza watu waliokuwa mbele. Naam, kwa hiyo waja'alna na tukawafanya, minhu miongoni mwao, aimmatan maimamu au viongozi, yahaduna wanaoongoza. Hada inatokana na neno hada maana yake kuongoza, hada maana yake ni kuongoza. Kwa hiyo hii ni fi'il mudhari na alama yake ni ye, kama tunavyoiona hapa. Alia ni moja ya herufi nne zinazoonyesha fi'il mudhari. Kwa hiyo yahaduna, naam, yahaduna bi amrina, naam, yahaduna wanaongoza, wao, hum yahaduna bi amrina. Naam, kwa hiyo bi ni harfu jari. Bini nini ni harfu jari. Kwa hiyo kinachofuata ni ismu majururu. Kwa hiyo bi amri ni ismu majururu, bi amri na ni kwa amri yetu, bi amrina kwa amri yetu. Kwa hiyo naanza tena, waja'alna na tukawafanya, minhum miongoni mwao aimmatan viongozi au maimamu, yahaduna wanaongoza, biamrina kwa amri yetu, na kwa amri yetu. Lakini kuna sharti kwa huko mbele, yani muda gani ndio tukawafanya muda gani tukawafanya maimamu, yahaduna biamrina. Muda wenyewe anasema lamma sabaru, pindi walipo subiri. Lamma sabaru, lamma manake ni pindi au hina, na lamma inafanana. Nimeangalia katika dictionary, nasema lamma adharf maana yake ni dharf, inaeleza muda, bimaana kwa maana hin manake ni muda fulani. Kwa hiyo lamma sabaru manake pindi waliposubiri, walipokuwa na subira. Na sasa subira hapa ni nini? Kuna mambo mengi katika kufanya subira. Kwa hiyo kusubiri, mojawapo ni kusubiri nini? Maneno ambayo yatakufanya wewe
usiye ni maneno ambayo yatakuudhi. Naam, lamma sabaru wakanu, naendelea hapa, wakanu na wakawa, na wakawa manake kana kuwa. Kwa kusema wakanu ni wengi, hii wao inaonyesha wao waljamaa. Wakanu na wakawa, biayatina na kwa aya zetu, wakawa nini? Yuqinun. Yuqinun maana yake ni wenye yaqini na aya zetu. Naam, sasa hii neno yaqini, yaqini ni anasema, niangalia katika dictionary, anasema yaqini maana yake bila shaka, bila kuwa na shaka, na maana nyingine ni thabiti, kuwa na uthibiti. Yaqini imegawanyika, kuna yaqini daraja tatu. Daraja ya kwanza ni ilmu liyaqini, yaqini katika elimu, yani ilma liyaqini, yani yaqini katika daraja ya elimu. Daraja ya pili nasema aina liyaqin, ni daraja ya yaqini katika kuona, yani kitu ambacho unakiona ni tofauti na kitu ambacho una elimu nacho. Ulichokiona maanake ni kina daraja kubwa zaidi katika imani. Na tatu anasema haqqul yaqin. Naelezea tu kwa ufupi kwamba yaqini ina daraja ngapi, na daraja tatu. Daraja ya kwanza tunaita ilma liyaqin, daraja ya pili inaitwa aina liyaqin, na daraja ya tatu inaitwa haqqul yaqin. Hizi ndio yaqini katika imani. Naam, nadhani mtakuwa mmefaidika katika maelezo haya. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.